Mwakoloni aliongoza wajumbe makao. Machache amesema kuhusiana na mzawa huyu wa Limuru mwaka 1902, ila kulingana na wanahistoria, Karumba anajulikana pakubwa kuwa mmoja wa wale walioendeleza vuguvugu la Maumau lililoanzisha harakati za kupigania uhuru wa Kenya. Tarehe 20 Oktoba mwaka 1952, Karumba na wenzake watano kwa jina maarufu Kapenguria Six walitiwa mbaroni. Kesi yao ikasikizwa baina ya mwaka huo na mwaka uliofuatia, na baadaye kufungwa gerezani. Na hata wakiwa gerezani, kuachiliwa kutoka Kapenguria akitumia chama cha KANU. Mwezi Mei mwaka 1961, uchaguzi wa kwanza kabisa uliandaliwa nchini Kenya, na chama hicho kikaibuka washindi na walipotakiwa kuunda serikali, Odinga akasisitiza hawawezi kuunda serikali kama sita hao hawajaachiliwa huru. Miezi mitatu baadaye, Karumba na wenzake Jomo Kenyatta, aliyechaguliwa kuwa rais wa kwanza kabisa wa taifa la Kenya, waliachiliwa huru. Baada ya Kenya kupewa mamlaka rasmi ya kujitawala, Karumba ndiye alikuwa mtu wa pekee kutoka kwa kundi hilo kutojihusisha kabisa na siasa, na akageukia biashara zake, japo alikuwa bado rafiki mkubwa wa rais wakati huo Jomo Kenyatta, ikisemekana kuwa alikuwa mmoja wa washauri wake wakuu. Dr. Paul Opondo, mhadhiri wa historia katika chuo kikuu cha Moi, anasema Karumba alipigania pakubwa usawa katika harakati za kujinyakulia uhuru. Huku Karumba kwa kweli mawazo yake ilikuwa kwamba Kenya inyakulie uhuru ili tuwe na usawa. Usawa katika biashara, na tukuwe na kwamba siasa ambazo hazina kugawanyika katika misingi ya ukabila. Na hata kupelekea yeye kutojihusisha na siasa, haswa zilizohusisha kujitakia makuu baada ya Kenya kuanza kujitawala. Uhuru ulikuwa manake kwake ni usawa katika siasa, usawa katika jinsia, usawa katika mazingira ya amani, na usawa katika uchumi na kugawanya mali ya nchi. Karumba alikuwa na kampuni iliyomiliki magari ya usafiri yaliyofanya kazi kati ya miji ya Nairobi na Jinja nchini Uganda. Tarehe 13 mwezi Juni mwaka 1974, Karumba alienda katika ziara ya kibiashara nchini Uganda, na huo ulikuwa mwisho wa familia yake kumtia jicho. Kupotea kwa Karumba kulipa gumzo kubwa nchini, huku tetesi za kuuawa zikitawala anga. Na miaka 45 baadaye, bado hakuna anayejua ukweli kamili wa kile kilichomtukia shujaa huyo, na wala ulikotupwa mwili wake. Huku kupotea kwa Karumba kukizalia kitendawili ambacho hakijawahi kuteguliwa, atasalia katika kumbukumbu za vizazi vingi kama mmoja wa shujaa aliyesaidia taifa kujipatia uhuru wake. Kevin